Nam, tuelekee huko Rwanda ambapo vigogo Kenya Ports Authority walishinda Rwanda Energy Group alama 87 kwa 53 kwenye finali ya wanawake ya mashindano ya mpira wa kikapu ya kanda ya tano mjini Kigali, Rwanda. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Mchezaji wa kimataifa wa Kenya Victoria Reynolds alifungia KPA alama 22 huku kikosi hicho cha kocha Anthony Ojuku kikinyakua tena ubingwa huo. KPA itawakilisha kanda ya tano kwenye ligi ya wanawake barani Afrika itakayoandaliwa mwezi Disemba nchini Misri. Ligi hiyo itakuwa na sheria mpya ambapo kila timu italazimika kuwachezesha wachezaji wanane wa timu ya taifa, wanne wa kigeni, wawili wanaocheza ligi za bara Afrika na wawili wanaocheza nje ya bara Afrika. Wakati huo huo, Betty Kananu walifunga alama 17 na kuisaidia Equity Bank Hawks kumaliza ya tatu mjini Kigali. Warangi hano barabira timu soze gahunda omochino ukaba urangi hano ekipe ya Kenya Ports Authority yekaba itsinze Reggae Women Basketball Club amanota rogirirwe nabiri kuri mirongo ine nabiri ikinyuranyo cha